masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walikuwa desturi yao wanaipokea Ramadhani miezi 6 kabla ya Ramadhani, anajitayarisha na Ramadhani, na ikimalizika Ramadhani anaiaga miezi 6. Maana yake ni nini? Falsafa yake ni moja tu, ni kwamba hawakuwa na tofauti ya maisha yao nje na ndani ya Ramadhani. Anajitayarisha na Ramadhani kwa kujipanga katika ibada kweli, na ataiaga Ramadhani miezi 6 kwa kujipanga. Hawakuwa wana tofauti. Tofauti yao inakuja, na hapa ndo tutakapoiweka, ni kwamba tu ndani ya Ramadhani unawakuta yale yote ambayo kwamba yanahusiana na Ramadhani katika ibada ambayo hayapatikani nje ya Ramadhani, wao wanayafanya. Kwa mfano, katika mwezi wa Ramadhani kuna swala ya tarawih. Tofauti utaikuta hapo tu, hawaachi swala ya tarawih. Katika Ramadhani kuna fadhila za kusoma zaidi Qur'ani, hawaachi katika Qur'ani. Katika Ramadhani kuna Lailatul Qadr ambayo haijulikani ni lini, imefichwa. Maswahaba katika mwezi wa Ramadhani wanaanza kuitafuta Lailatul Qadr tangu usiku wa mwanzo mpaka mwisho wa Ramadhani. Kwa maana gani? Hakuna siku katika Ramadhani hawakeshi. Ilikuwa tofauti yao niyo. Tangu Ramadhani inaanza, mfano mwezi unazama, mwezi unaonekana magharibi kama hivi, wao wako misikitini au wako katika majumba yao, wanaanza kuitafuta Lailatul Qadr min awwali layl, na kuongeza kasi. Wanaongeza kasi, yani kadiri Ramadhani inavyokwenda mwisho, wao ndio wanaongeza spidi. Tofauti na watu sisi wa sasa, tunaanza na tunaipokea Ramadhani kwa nguvu ya soda. Usiku wa kwanza wa Ramadhani, namna utakavyotuona, sio mchezo. Lakini nakupa mfano mwaka huu. Tizama usiku wa kwanza msikiti huu utakavojaa na mchana wake unavyokuwa mdogo huu, inafikia pahala hata pa kusimama imamu hapapati, maana watu wanajaa mpaka huko. Lakini kesho wanapungua 5, kesho kutwa 10, mtondogoo 15, mpaka usiku wa mwisho au siku ya mwisho ya Ramadhani msikiti mtupu. Na yasema hayo kwa sababu nafanya kazi msikitini. Masahaba wakuwa hivyo, walikuwa wao ni wenye kuongeza juhudi kadiri Ramadhani inapofika mwisho. Kama leo kasoma juzu 1, kesho atapiga 2, kesho kutwa 3, mtondogoo 4. Yani hakuwa akisoma juzu 10 kisha 9 kisha 8 kisha 7 kisha 6 kisha 5, yani Ramadhani inakwenda mbele, yeye anashuka. Hawakuwa hivyo maswahaba. Na hiyo ni katika kuitafuta Lailatul Qadr, na ndivyo alivyokuwa mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tofauti yao ni hiyo tu. Huenda hilo hawakuwa wakilifanya nje ya Ramadhani, lakini utaliona linafanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na kingine, yale walikuwa wakiyafanya nje ya mwezi wa Ramadhani katika hali, kwa mfano ukarimu. Kama alikuwa mtu ana desturi ya kutoa sadaka kwa siku 100, inapoingia ndani ya Ramadhani anatoa 1000, na atazidisha. Leo 1000, kesho 1500, 1600, mpaka inafika mwisho wa Ramadhani anatoa 10,000.
Hiyo ndio tofauti yao. Lakini juu ya kumtii Mungu na kukimbia mipaka ya Mwenyezi Mungu hakukuwa na tofauti nje ya Ramadhani wala ndani ya Ramadhani. Nje Mungu anatiiwa na watu wanaswali kwa jamaa, na ndani ya Ramadhani Mungu anatiiwa na wanazidisha juhudi katika mwezi wa Ramadhani. Kamwe asitokee mtu akafikiria kuna tofauti ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Maal asafi shadid, sisi leo hatuko hivyo. Juhudi yetu kama utaona tunazidisha katika Ramadhani, basi sio upande wa ibada, ni kwenye kula. Kwenye kula. Siku za kawaida mtu anakula vitumbua vyake viwili asubuhi, Mungu akimjalia mchana anapata dona lake, usiku anaweza kupata slice 2 akalala. Sasa tizama sisi tunapoingia Ramadhani, haridhiki mtu mlo wake ule wa futari mpaka apange vyakula 60. Samaki anakuwa na aina na wote, kambale kidogo, tasi unasikia sana, msusa, pronzi, pweza, lazima apate wote hao. Vyakula cha ajabu tena vyote vya wanga, ana kunde, maharage, njegele, wali, tambi, mkate wa kumimina, kitumbua, michuzi isiyokuwa na idadi. Haya pia yote sio tena. Ramadhani ndio mwezi wa kupunguza zaidi kule kula kwenyewe, kwa sababu moja katika faida za Ramadhani ni kuutengeneza mwili na kuupunguzia uzito. Kutengeneza mwili na kuupunguzia uzito, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sumu tasihu, sumu tasihu, fungeni mpate afya, fungeni mpate afya, kwa sababu ndani ya miezi 11 afya ya mwanadamu inatetereka, na uteterekaji ule sababu yake ni chakula. Sababu yake ni chakula. Sote tunajua Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma mala ibnu adama wi'a shar min batnihi, mwanadamu hajajaza chombo cha hatari kabisa zaidi ya tumbo lake. Kule kujaza tumbo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni shari kubwa. Ma mala ibnu adama wi'a shar min batnihi. Ule asubuhi unapigilia chapati zako 6, umeelewa vizuri, supu tena. Kama una mke ndo anakupenda sana, mwenyewe anaona kule kukupa ile maanjumati asubuhi ya kutosha ndo mapenzi. Asubuhi unaamka na mtori, kama sisi kwetu kule na kipande cha ugali ndi kabla hakijakauka tumboni. Unakifika saa 7 we huli kwa utaratibu aliokupa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume katupa utaratibu wa kula. Mtume anasemaje? Nahnu qaumun la naakulu hatta najua fa idha akalna la nashba. Sisi ni wetu hatuli, ni watu ambao hatulagi sisi mpaka tuwe na njaa. Yani Muislamu haruhusiwi kula ila anaposikia njaa. Muislamu asile ila baada ya kuhisi njaa. Asile kwa sababu ya muda. Sisi nakula chakula cha asubuhi, chakula cha mchana, chakula cha jioni. Njaa umesikia? Sawa? Sasa sisi tunakula, tumepanga wenyewe. Breakfast, ndo breakfast inaitwa. Breakfast, lunch na dinner. No. You have to be hungry. Kuwa na njaa kwanza. Kuwa na njaa kisha ndo ule. Wewe asubuhi umetandika miogo ya kuchemsha, viazi vya kukaanga, wali wa kiporo, umeshiba, lakini kufika saa 7 lazima ule. Kile cha asubuhi hakijamalizwa katika digestion yako, lakini umefika wakati wa kula, Sheikh Abdallah,
lazima ule. Inafika magharibi lazima ule. Mwenyezi Mungu ametuletea saumu ya Ramadhani ili tukipunguze chakula hiki. Sawa? Kiliwe kiishe. Ndio akakupa muda wa kula mdogo tu. Likizama jua fungua kiasi cha kusimamisha uti wako wa mgongo. Sisi tofauti yetu iko hapo na alivyokuwa maswahaba ridwanullahi ta'ala ajma'in. Ndugu zangu, niwaambie, nirudie kusema hakuna maisha ya tofauti nje na ndani ya Ramadhani. Tunatakiwa maisha yetu yawe mwendo mmoja, upande wa taa, kumtii Mungu na kukimbia makatazo yake. Lakini nini maana ya Ramadhani? Ramadhani ni msimu wa wenyewe wanaita msimu wa mapinduzi wa kurekebisha tabia zetu. Halas. Nafsi ya mwanadamu imeumbwa siku zote kuamrisha. Kuamrisha. Mungu ametuletea Ramadhani ya lazima ili tupate kuikanya na sisi sasa kuweza kuiamrisha nafsi yetu. Tuiamrishe sisi. Kwa sababu nafsi, kama alivyosema Imam Busiri, wa khalifi nafsa wa shaitana wa'sihima. Ikhalifu nafsi yako na mkhalifu shetani, hawa waasi. Wa inhuma mahadhaka nusha fatahimi. Ikiwa nafsi na shetani wanakunasihi ufanye mambo ya kheri, basi pia watuhumu. Kwa sababu gani? Nafsi siku zote inakutuma wewe. Mungu ametuletea Ramadhani sasa tuitume sisi nafsi, tuielekeze sisi. Na hilo linadhihiri pale unapoambiwa maji yako ya halali mwenyewe umeyatafuta usinywe. Chakula chako cha halali umekitafuta mwenyewe kwa mipango kamili anayotaka Mwenyezi Mungu, usikile. Mkeo halali yako, lakini usimguse kipindi fulani. Narudia tena, Mwenyezi Mungu amekukataza kwa lazima vile vile vya halali usivitumie. Chakula, kinywaji, mke, usivitumie hivi. Ukiweza kuacha ndani ya siku 30 au 29 kutumia vya halali yako, maana yake wewe nje ya Ramadhani utaweza kabisa kuviacha vya haramu. Ikiwa uliweza kuacha cha halali chako, maadamu tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha, vipi sasa ushindwe kuviacha vya haramu kabisa? Hii ndio maana ya Ramadhani. Ni mwezi unaoitwa mwezi wa mapinduzi. Hiyo ndio maana moja, kwamba sawa sawa tunaingia kambini kiasi cha mwezi mmoja ili tutoke sasa tukacheze mechi zetu ndani ya miezi 11. Hiyo maana moja. Maana nyingine, kama jina inaitwa Ramadhan. Ramadhan. Ili neno Ramadhan linatokana na neno la Kiarabu ramidha. Ramidha. Maana ya ramidha ni moto vile unavyounguza vya kuunguzwa. Vile moto unavyokula karatasi, moto unavyokula gogo, moto unavyokula chochote vile, kitendo kile kwa Kiarabu kinaitwa Ramadhanu. Tumsalie Mtume Muhammad. Nafikiri imeeleweka. Neno Ramadhan, rama ni kile infiali, ule utaratibu wa moto unavyokula matakataka na vitu vile vilivyochomwa vinavyorushwa mle. Mwezi huu unaitwa vile kwa sababu ni mwezi wa kuchoma madhambi. Ni mwezi wa kuchoma madhambi. Automatically
Ramadhani inakuja kuchoma madhambi, na ndio maana baadhi ya wanachuoni wakaigawa Ramadhani katika mafungu mangapi? Matatu, kupitia makumi yake. Kumi la mwanzo inaitwa kumi la nini? La rahma. Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani, zile siku 10 za mwanzo, kazi yake ni kuwarehemu waja wake, rehma. Na rehma ya Mwenyezi Mungu kama inavyojulikana ndio msaada mkubwa kwetu. 10 la pili ni 10 la maghfira, Mungu anasamehe waja wake. Na 10 la tatu, itqum minan nar, watu kuachwa huru na moto wa Jahannam. Mpaka ukishafika usiku wa mwisho wa Ramadhani, inapotakikana asibaki hata mtu mmoja na madhambi. Hiyo ndo maana ya Ramadhani. Lakini maana nyingine ya Ramadhani, kama alivyoisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni nafha kwa lugha ya Kiarabu, nafhatun. Ana hadithi ameistaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna lirabbikum fi dahrikum la nafahat fata'arabu laha fa'asa ahadukum tusibuhu nafhatun fala yashqa ba'daha abada. Anasema Mungu amekupeni katika siku zenu za mwaka mzima, amewapa zawadi, amewapa bonus. Zitumieni vizuri bonus hizo. Kwa nini? Fa'asa ahadukum tusibuhu nafhatun fala yashqa ba'daha abada. Inawezekana mmoja akatumia vizuri bonus hiyo, ikawa ni sababu ya yeye kuwa mwema milele. Miongoni mwa bonus hizo ni mwezi wa Ramadhani. Kivipi? Ramadhani ni mwezi wa tofauti sana. Kuanzia sekunde yake ya mwanzo mpaka ya mwisho ni mwezi wa tofauti mno. Kivipi? Mwenyezi Mungu ameifanya hii Ramadhani tofauti na siku nyingine. Chukua mifano hii. Kile unachokifanya nje ya Ramadhani cha sunna, ukikifanya kile ndani ya Ramadhani, malipo yake ni ya cha faradhi. Kile cha faradhi unachokifanya ndani ya Ramadhani, maana yake unapewa mara 70 na kuendelea. Hapa nitakupa mfano. Anasema katika Qur'ani, anasema alhasana bi'ashri amthaliha, alhasana bi'ashri amthaliha. Jema moja malipo yake ni mara 10. Utakapoamua kufanya kitu chema kimoja, Mwenyezi Mungu anakulipa thawabu ngapi? 10. Hiyo ni nje ya Ramadhani. Sasa ndani ya Ramadhani hichi unalipwa mara 70. Mara 70. Utaratibu huo ni automatically tangu sekunde ya mwanzo ya Ramadhani. Kwa mfano, Ramadhani ishaonekana, mwezi umeandama, usiku ule si Ramadhani ishaanza. Ukisema Bismillahirrahmanirrahim, unaambiwa umesema Bismillahirrahmanirrahim mara 70. Msalimu Mtume Muhammad. Ukamwambia mtu anaziandika assalamu alaikum 70, na wewe ukajibu wa alaikumus salam, anaandika 70. Ukampa mtu shilingi, yule malaika wako anaandika umempa shilingi 70. Ukimpa 100,000 anaandika umempa laki ngapi? Fanya mara 70, 100,000 mara 70. Nyinyi mnajua hesabu. Yaani hiyo ndio Ramadhani ilivyo. Ukikaza subhanallah, hapo unaambiwa mara 70. Ukipiga tena subhanallah mara 70. Tofauti labda ni hiyo. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, mpaka mwisho
Ikiisha suratul Fatiha unaandikiwa umesoma suratul Fatiha 70. Unajua maana yake nini? Kila herufi moja ya Qur'an unapata thawabu 10 unasamehewa madhambi 10, unapanda daraja 10. Ile harfu moja tu ile, si alif lam mim, harfu ngapi hizo? 3 Basi kila herufi moja hapa umepata thawabu 10, sawa sawa. Umesamehewa madhambi 10, umepanda daraja 10. Sasa hiyo ni nje ya Ramadhani. Ukisema harfu hiyo alif lam mim ndani ya Ramadhani, manake umepata thawabu 70, umesamehewa madhambi 70, umepanda daraja 70. Hiyo ndio tofauti ya nje na ndani ya Ramadhani. Ukisoma msahafu mmoja umesoma misahafu 70, ili mradi kila kheri utaifanya sunna inageuka faradhi, faradhi inapigwa mara 70. Lakini sasa balaa sio hilo. Balaa kuna swaumu. Nini? Swaumu. Swaumu, ile swaumu yenyewe labda hamjui. Mwenyezi Mungu katika hadithul Qudsi anasema hivi: kullu amali ibni adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bih. Matendo yote ya mwanadamu ni yake yeye mwenyewe, isipokuwa saumu ni yangu mimi na mimi ndio nailipa. Nairudia hadithi hiyo, hadithul Qudsi: kullu amali ibni adama lahu illa sawm fa ana ajzi bih. Matendo yote anayofanya mwanadamu ni yake mwenyewe isipokuwa saumu. Saumu ni yangu mimi na mimi ndo nailipa. Unajua maana yake? Maana yake hiyo nilotanguliza kuisema. Matendo yote utakayofanya ushajua malipo yake, kwamba jema kwa 10, jema moja kwa 10 malipo. Isipokuwa saumu haina mtindo huo, haina mtindo. Thawabu za saumu Mwenyezi Mungu hajazitaja, kwa sababu ni nyingi sana, na hakuna mashine yoyote ya kuhesabu inaweza ikaandika ni trilioni ngapi. Siku moja tu kajitolea, Jumatatu kaamua kufunga mfano, au Alhamisi, huyu mtu anawekwa mbali na moto wa Jahannam 70 harifa. Yani harifu 70. Harifu 70 maana yake harifu moja ni miaka 100. Wengine wanasema ni miaka 300. Wengine wanasema harifu moja ni miaka 1000. Vitu namna hiyo. Sawa sawa. Sasa ukifunga siku moja lillahi ta'ala, umewekwa mbali 70 harifa. Inawezekana hesabu yake ijulikane, Ikiwa harifu moja ni miaka 3000 mara 70, 3000 mara 70, pigeni hesabu mtajua. Hiyo ni nje ya Ramadhani saumu ilivyo. Sasa hichi kitu chenye malipo mengi kama hivi, Mungu akakitaka kifanyike ndani ya Ramadhani, Ramadhani yenye kawaida ya kukubwiza kilichokuwa kidogo. Msalie Mtume Muhammad kama mmeelewa. Lakini kama ile swaumu isiyojulikana hesabu zake, Mungu akataka ifanyike katika mwezi ambao una kawaida ya kukubwiza. Ikiwa nje ya Ramadhani, Ramadhani mara ngapi? Piga ile 70 sasa. 70 mara 70. Hiyo ndio tofauti. Lakini haina tofauti ya Ramadhani kwamba eti nje ya Ramadhani muasi Mungu, ikifika mwezi wa Ramadhani acha kuasi, ikiondoka Ramadhani nenda kamuasi Mungu. Hamna tofauti hiyo. Tofauti iliyokuwepo nje na ndani ya Ramadhani, nje ya Ramadhani vithawabu vinakuwa vinajulikana ni 10-10, lakini ndani ya Ramadhani ni 70-70. Msalie Mtume Muhammad. Tofauti nyingine ilikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, kuna siku inaitwa Lailatul Qadr, usiku wa cheo, usiku
usiku ambao haupatikani nje ya Ramadhani. Na usiku huu ni mmoja tu, lakini khairun min alfi shahr, ni zaidi ya miezi 1000. Allahu akbar! Usiku huu, usiku ni usiku mmoja tunaitwa Lailatul Qadri, usiku wa cheo. Mungu amewapa zawadi watu kwa usiku huu. Ni zaidi ya miezi, sio zaidi ya siku, ni zaidi ya miezi 1000. Miezi 1000 ni miaka mingapi? Ni miaka 83. Miezi 1000 ni miaka 83. Miaka 83 inashindwa na usiku mmoja wa cheo. Ndo khairu, sio kama, ni khairun. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Usiku wa cheo ni bora kuliko miaka 83. Hiyo ndio tofauti. Yani ukisema kitu katika usiku ule na ukawa umeupatia Bismillahirrahmanirrahim unaambiwa umesema Bismillahirrahmanirrahim zaidi ya miaka 83, sijui miaka mingapi. Ukapata bahati ndani ya Ramadhani Lailatul Qadr ukafanya kitu kidogo, tuambia kitu hicho ni zaidi ya miaka 83. Hiyo ndio tofauti iliyokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie tupate Ramadhani na tupate Lailatul Qadr. Sasa rudi katika hesabu nilizokupigia. Ione Ramadhani inavyokubwiza malipo, alafu ione Ramadhani ndani yake kuna Lailatul Qadr. Ndipo aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu rajulin adrakahu ramadhanu falam yughfar lah, amelaanika na amepata hasara na amefeli nani? Mtu ambaye adrakahu ramadhanu, imemkuta Ramadhani na yeye yuko hai. Ramadhani hii moja tu na yeye yuko hai, falam yughfar, kisha ikawa Ramadhani imekwenda zake, yeye hajasamehewa, yupo vile vile ngangali na madhambi yake na taabu zake. Huyo mtu maloni. Hiyo ndio tofauti. Kumbe kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau taalamu ummati ma fi Ramadhan, lau umma wangu ungejua yanayopatikana mazuri mazuri ndani ya Ramadhani, la tamannau an takuna sanatu kulluha Ramadhan, wenyewe wangependa mwaka mzima uwe ni Ramadhani. Wao wenyewe wakaambia Ramadhani isiondoke, kwa sababu tuseme ni ubwete. Ni ubwete, yani kija Ramadhani ni pepo tena. Ramadhani hii moja inakutosha. Ramadhani yenyewe yote ukaifanyia kazi na Mungu akakujalia ndani ya Ramadhani ukapata Lailatul Qadr. Jamani, hapa nani ana uhakika wa kuishi miaka 83 hapa? Miaka 83 kwamba nitapiga mpaka miaka 83. Wapo labda wachache kina mzee Shabani, tena kwa sababu amezaliwa zamani. Lakini sisi tunaozaliwa huku sasa hivi mwisho miaka 83 ni ndoto. Umeelewa Sheikh Selemani? Wakina mzee Shabani kwa sababu wamezaliwa zamani, wakati mabruk, ndio maana mpaka sasa hivi wanazo 80 zao. Lakini sisi tuliozaliwa hivi hapa 60, 70, 80, 90 na hiyo 2000 inaitwa generation Z. Hao ndio hawapati. Kwa sababu vitu vingi vya kuwaua vipo vingi kuliko vya kuwatia uhai. Zamani wenzetu walikuwa na vitu vingi vya kuwatia uhai kuliko vya kuwaua. Sasa sisi tuna vingi vya kutuua. Sisi tuna vingi vya kutuua. Niandikie, nipo katika mhadhara. Sisi tuna vingi vya kutumaliza. Hebu nivihesabu kwa uchache tu vya kutumaliza. Hayo maisha yenyewe uadui. Maisha yenyewe, yani sisi sote tuliokuwa hapa hakuna tunachokiogopa zaidi ya maisha. Uongo. Yani jua likizama unasema alhamdulillah, sijui kesho itakuwaje. Sasa
Hayo maisha haya. Sio unangojea kesho ikusaidie make leo nimemaliza hivi, si kesho itakuwa mtume. Unalala mtu uzimi, unalala. Raha ya kulala ni kuzimika, lakini sasa hivi watu wote tunalala macho, yani 50-50, uamshi mara 3 mtu. Zamani mtu unambeba unakwenda naye mpaka Tandale hajaamka. Sasa hivi subutu, yani ukipita tu nani huyo, kakuamsha bwana, kakuamsha, anapita na safari zake tu. Ndio sote sisi. Sasa raha ya kulala ni kuzimika, kufa. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku alladhi qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Mungu anaziua, anazifisha nafsi wakati wake na wakati wa usingizi. Yani unataka ukilala ufe, lakini sisi bwana hatufi usingizini. Umeelewa? Na kwanza hakuna mtu zamani mtu akilala anakuwa na nguo ya kulalia. Sasa hivi tunalala na majinzi yetu na kanzu zetu, kwa sababu kesho utachelewa mpango wa kwanza kuvaa, si kupiga mswaki, si nini. Unakoga kabisa, unapiga mswaki kabisa, ukiamka anshakoga jana. Ndio maisha yetu haya. Kwa hivyo kutuua viko vingi. Siku zenyewe zinatuua, lakini kazi tunazofanya zinaua. Vyakula tunavyokula ndio subhanallah. Sasa hivi maradhi ni mengi. Maradhi yote yanaletwa na chakula. Msikize kina Dr. Janabi, mpaka hapengwi. Dr. Janabi mimi kipenzi changu, rafiki yangu, anatueleza maneno ya maana, lakini huyu naye kwa sababu anavyovigusa ndio vile vile tunavyovipenda na ndio vilivyopo. Sasa wewe ukishaambiwa uli chips, usile chips, hebu niambie utakula nini sasa? Usile chips utakula nini? Bwana Badi mpaka unacheka hivi. Usile ngano utakula nini? Sasa hivi usile sukari utakula nini? Kwa sababu hakuna kingine. Zamani vipo vitu watu walikula na wakaishi vizuri, lakini vyote vya sasa hivi fake. Mchele haujulikani unatengenezwa wapi, tunautia majina tu, basmati, basi wewe mbegu yake iko wapi? Mbegu ya basmati kuna kuku wao, Allahu akbar. Kuku leo kampanda mweziwe, leo kataga, leo kakua. Kuku na wamejaa hivi. Kila unayemuona mtu kavimba. Kuku huyo. Hakuna mtu sasa hivi anayekula samaki mzima. Samaki anavuliwa leo, unamla wewe mwakani. Kakaa kwenye difriza, kama difriza la Pwani, akatoka la Pwani akaja la feri akaja la muuzaji. Na usikia huyu samaki wa South Africa, tangu alivyozaliwa South. Sikwambii huko barabarani vyombo vya moto vinavyoendeshwa pasi na leseni na kanuni. Sasa hivi ukikaa barabarani hivi, tena sio barabarani, mtaani kwako, nyumbani kwako, tizama bodaboda zinavyopita. Nyingine inapita huku, nyingine huku, nyingine inakupita hapa, inatokea nyuma. Yaani wewe ni bahati mbaya kuishi bodaboda mpaka kitandani. Allahu akbar. Ukiwasikiliza wanasayansi wanakutisha kila siku. Jana nimesikia jamaa tunywe maji, jua la utosi. Nimetoka sijasikia mambo hayo. Eti jua la utosi limesogea. Na tizameni, sema ndio hatuzingatii. Wiki 2 hizi jua lilivyokuwa kali. Jua jipya kabisa. Na kila mmoja hapo akijitizama mwili wake unamuuma. Uko mitaani, hasadi zimejaa. Vyote vinaua hivyo. Hakuna kitu kinachoua haraka kama jicho. Al-ainu haq. Ukivaa kanzu yako mpya mtu akwambia kanzu yako unavaa mwenyewe kisha kutandika wewe. Kuna watu mimi mitaani nawaita wenyeji. Unajua wenyeji? Wachawi. Kila mtaa kuna gwiji lake. Ukifika lazima muone mwenye mjumbe wa nyumba 10, balozi, na huyo umwambie bwana nimehamia. Usipohamia anakutoa. Sisi tunaijali sana Ramadhani.
ituongezee maisha, tunahitaji Ramadhani ituchomee madhambi yetu, tunahitaji Ramadhani iturudishe katika mstari. Lakini isiondoke eti tusifahamu kuwa kuna maisha tofauti nje na ndani ya Ramadhani, kama wanavyoelewa watu wengi. Nje ya Ramadhani mtu anafanya chochote tu, anaweza kuishi na kimada, anaweza kuiba, anaweza akatapeli, anaweza kusema urongo, anaweza akala rushwa, umefahamu, anakwenda popote, analewa kama huyo mtu aliyokutukana Ramadhani nzima hajalewa. Baada ya kuswali Idi tu anasema Ramadhanu walla, Ramadhanu kakutwa baa kiti kirefu. Mwezi mzima kafunga, mwezi mzima kaswali tarawehe, mwezi mzima kaswali jamaa. Baada ya Ramadhani tu kaswali Idi, sawa, jioni kakutikana kakalia kiti kirefu, anasema Ramadhanu walla hatiha ya saqi mushtaqatun hannati ila mushtaq. Ramadhanu walla, sa Ramadhani ishapita, Ramadhani ishapita. Hatiha ya saqi, ntilie, anambia wait, ntilie kidogo. Wewe si ulifunga wewe? Anza mushtaqatun hannati ila mushtaq. Sio mimi, hii pombe yenyewe imenimisi. Asa mimi sio, hii pombe imenimisi. Ramadhanu walla. Natizameni kipindi hiki, watu wote wenye biashara za haramu wanakichukia. Kuanzia sasa hivi wanajua wateja wao wanapungua. Wenye magesti saizi wanalalamika wateja hawatokuja. Wenye mabaa wanalalamika wateja hawajakuja. Tizameni kabla ya wiki moja Ramadhani kutoka, magesti yote yanapigwa rangi na yanafanyiwa repair, nasafishwa, wenyewe wanarudi pale Chiporopolo pale. Kabla ya wiki moja Ramadhani kuondoka, utaona panatengenezwa vizuri, wenyewe wanarudi. Yani watu wanahama kipindi hichi, wanakimbilia misikitini. Maimamu wanafurahi sasa, watu wanakuja. Hata akisimama hapa Shaibu Teta akitangaza mchango kidogo tu, anapata mzigo wa kutosha. Pesa haziendi kule mabaa, zinakuja huku. Ramadhani ikiondoka, unamwona imamu anaanza kukonda, anabaki peke yake. Tumeswali magharibi, hatukupata hata soft tano. Watu wako wapi? Ramadhani haijaja, wako nje. Watu wanadhani Ramadhani ndio mwezi wa kuswali, na ikiondoka Ramadhani kuswali basi. Jamani, halipo hilo, haipo hivyo. Kuswali ni kila siku, ndani na nje ya Ramadhani. Wewe unatakiwa uswali swala 5 ndani ya masaa 24 kila siku kwa mwaka mzima, sawa sawa. Yani unatakiwa ikishakamilika mwaka mmoja uwe umeswali swala 1825, swala 1825 unahesabiwa kila siku. Upige 5 mara 360 unapata 1825. Na ubaya wake, ukiacha moja tu katika hizi, jina lako linaandikwa katika mlango wa Jahannam. Fulani bin fulani hajaswali leo, ni katika watu wanaostahiki kuingia huko. Sasa mtu ajiulize, limeandikwa jina lake ndani ya mwaka mmoja katika mlango wa Jahannam mara ngapi? Hiyo ni hatari. Cha ajabu, kuna mtu anakaa mwaka mzima haswali, anakuja Ramadhani na ataswali zile siku za mwanzo tu, siku zake 10 la mwanzo lile. Kuna mtihani mwingine. Wenzetu maswahaba ndani ya Ramadhani ilikuwa wanaongeza juhudi katika kufanya ibada. Kila alikuwa kikifanya kwa uchache, ndani ya Ramadhani anakifanya zaidi. Kama nilivyoanza muhadhara leo, bwana, ndio tunakipunguza. Tuna ugomvi wa tarawih raka ngapi? Vita 20 au 8. Hii ni kuonyesha watu kwanza
hatujishughulishi na kusoma. Pili, hatupendi kheri. Tatu, sisi tunapenda tu mijadala. Tulivyo watu sisi, kingi kinatuchosha, kichache, yani kingi kinatuchosha, kichache kinatutosha. Sisi nirudie Kiswahili hicho. Namna tulivyo sisi, kingi kinatuchosha na kichache kinatutosha. Haiwezekani. Lazima tuhakikishe sisi tukithirishe. Lazima ndani ya Ramadhani tukithirishe kufanya mambo. Kama tulikuwa tunafanya kwa uchache, tuzidishe. Tulete nyiradi kwa wingi, tusome Qur'ani sana, tulete istighfari chungu mzima, tuwe wingi wa kutoa sadaka, tuwe wingi wa kusamehe. Yani ni mazoezi mpaka ikiondoka Ramadhani tuhakikishe tumeitumia kwa staili nzuri kama hiyo. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Kwa haya machache, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niseme kama alivyosema wenye kusema, khairul kalami ma qalla wa dalla, bora ya maneno ni yale ambayo kwamba yalikuwa machache lakini pia yakafundisha na yakakumbusha. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mfupi huu ajalie haya yote yaongezeke katika mizani ya hasanati zetu, iwe ni sababu ya sisi kufanikiwa. Lakini pia Mwenyezi Mungu atuingize katika Ramadhani ya mwaka huu, tuipokee tofauti na tulipokea Ramadhani zilizopita, na kubwa kabisa, tuipokee Ramadhani kwa roho na nafsi zetu, na wala tusiipokee Ramadhani kwa miili yetu. Labda nipaeleze hapa kidogo. Imekuwa ni desturi watu tunajitayarisha Ramadhani kwa miili badala ya kujitayarisha Ramadhani kwa roho zetu. Na hilo ukitaka kulijua, rudi nyumbani uone sasa hivi au wiki nzima hii unaombwa nyumbani pesa kwenda kununua vikombe, viungo vya uji. Yani kuna ugomvi sasa hivi. Ramadhani imekuja sina glasi. Ramadhani inakuja sina vikombe. Ramadhani inakuja sina ungo. Ramadhani inakuja sina mkeka. Ramadhani. Kwa hiyo sasa hivi bajeti inazidi ndani ya Ramadhani. Vyote utavikuta vinarudi katika mwili. Sasa kikombe cha nini? Si cha kutia juisi tu. Kwani Ramadhani ndo kwa ajili ya juisi? Mkeka si wa kukalia wakati. Kwani siku zote hizo tunakaa wapi? Tunakunywa chai kwenye nini? Uji wetu katika kitu gani? Ile ni dalili kwamba sisi tunaipokea Ramadhani kwa ajili ya miili yetu. La, Ramadhani inakuja kwa ajili ya roho zetu. Tuipokee Ramadhani na tujitayarishe Ramadhani kuipokea kwa roho zaidi kuliko kwa miili yetu. Amesema mtu mmoja, namalizia muhadhara, ya khadim aljismi kam tashqa li khidmatihi atatlubu ribha fi ma fihi khusranu inhadh ila ruhi wastakmil fadailaha fa innaka birruhi la biljismi insan. Sema, ewe mwenye kuuhangaikia mwili kila siku, mpaka lini utauhangaikia mwili wako? Unatafuta hasara, unatafuta faida katika kitu ambacho mwisho wake ni hasara. Yani wewe unahangaika na mwili wako wakati mwisho wa mwili ni nini? Ni hasara. Akasema inhadhi ila ruhi, sasa igeukie roho yako, wastakmil fadailaha, natafuta mazuri ya roho. Kwa nini? Fa innaka birruhi la biljismi insan. Wewe unaitwa mtu kwa sababu ya roho yako, huitwi mtu kwa sababu ya mwili. Huu mwili hauna maana yote, na ndio maana hata wakati mwenye maana ambayo ni roho ikiondoka, mwili unaitwa mwili wa marehemu. Fulani ametutoka, mwili wa marehemu utasafirishwa kesho saa 6 kwenda Lushoto. Sasa wewe mwenyewe ni nani? Mwili wa marehemu, mwili wa, tunasema hivyo mwili. Vipi mwili ushakuja? Sisi tunamtaka mwenye huyu mwili. Mwenye huu mwili ni nani? Ni mzee roho.
Kwa hiyo sisi tunakuwa binadamu kwa sababu ya roho, tunakuwa watu kwa sababu ya roho. Hebu sasa tuzigeukie roho zetu na tukamilishe mazuri na mabora ya roho, na wala tusiangalie tena miili yetu. Kanzu ni kwa ajili ya mwili, kofia kwa ajili ya mwili, maharage na chai na miogo kwa ajili ya mwili, kitanda kizuri kwa ajili ya mwili, mke mzuri kwa ajili ya. Sasa mbona roho hatuoni kanzu yake, roho hatuoni harage lake, roho hatuoni kitanda chake? Mshairi anakuambia tafuta kitanda cha roho, tafuta mke wa roho, tafuta kanzu nzuri ya roho, tafuta chakula kizuri cha roho. Kwa nini? Fa innaka birruhi la biljismi insan, kwa sababu wewe unaitwa mtu kwa sababu ya roho yako, sio kwa sababu ya huo mwili. Wama alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu